Gen men. Let's go. Do it for the many. Wiki hii siku ya Jumatatu, rapper Kanye West huko Paris, Ufaransa, alifanya tamasha lake ni fashion show la brand yake ama mavazi ya Yeezy na ilikuwa na mwitikio mkubwa sana na picha pamoja na videos zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ndivyo ambavyo tamasha hilo lilifanyika hasa. Kitu ambacho kilichukua nafasi kubwa ni kuonekana kwa rapper Kanye West huko Paris, Ufaransa, akiwa amevalia vazi ambalo kwa nyuma limeandikwa White Lives Matter. Na sohe tu pia baadhi ya rembo ambao wana nguvu kubwa sana, hasa ushawishi kwenye mitandao ya kijamii na models ambao walihusu fashion show hiyo. Na sio hivyo tu, baadhi ya decorations, yani vitu ambavyo vilikuwa vimeandikwa White Lives Matter, na hiki ni kitu ambacho hakikuwapendeza mashabiki wa Kanye West, hasa kutokana kuwa rapper Kanye West ni Marekani mweusi, yani ana asili ya Afrika, na inafahamika wazi kumekuwepo na treatment ambayo sio fair, hasa kwa Wamarekani weusi juu ya matendo mabaya ambayo wamekuwa wakifanyiwa na wazungu, hasa maskari weupe kuwaua Wamarekani weusi na mambo mengine ambayo yamekuwa yakihusisha masuala ya ubaguzi wa rangi. Sasa kwa hiki kitendo ambacho rapper Kanye West alikifanya, kulikuwa kuna attacking kubwa sana upande wa Twitter na hata Instagram baada ya taarifa kuripotiwa, na kutokana na kuchukua nafasi kubwa sana kwa siku ya jana Jumatatu, baada ya rapper Kanye West kupitia Insta story akaamua kuandika hivi: everyone know that Black Lives Matter was a scam. Now it's over. You're welcome. Yani hapa ni kama anauzungumzia au anasisitizia kile ambacho anakisimamia kwa kuiponda ile movement ambayo ilianzishwa mwaka 2013 na mwanadada aitwaye Patrice Wamarekani, movement ambayo ilianza miaka 10 iliyopita na kisha kwa mpaka foundation. Lakini sio hivyo tu, baada Black Lives Matter kuanzishwa mwaka 2013, miaka miwili baadaye kikaje kitu kinaitwa White Lives Matter, hiki ambacho ndicho kwa sasa anakisimamia rapper Kanye West, na kilianzishwa mwaka 2015 kwa lengo la kupinga baadhi ya movement ambazo zilikuwa zinafanywa na watu ama taasisi ya Black Lives Matter ambao walikuwa kitetea na kupinga matendo ambayo yalikuwa yakifanywa na watu weupe. Sasa miaka hivi karibuni pia kulikuwepo kuna scandal baadhi ya watu ambao walikuwa kisimamia hii BLM, yani Black Lives Matter, ya kuwa kuna ufujaji wa fedha ama kuna wizi ambao ulikuwa ukifanyika baadhi ya viongozi wakubwa kujinufaisha kupitia foundation hiyo, hasa kwa kuchukua fedha za wafadhili takriban dola milioni 10, lakini pia baadhi ya viongozi wengine kuzitumia fedha hizo kwa kujengea majumba. So ni kama ilikuwa imeingia dosari, licha kuwa Black Lives Matter ilikuwa ikichukua nafasi kubwa sana kipindi ambacho George Floyd na watu wengine ambao waliuawa na maskari weupe kwa kupigwa risasi, lakini pia kile ambacho kilimtokea George Floyd kukandamizwa mpaka kupelekea umauti wake, hashtag ikawa ni maarufu zaidi. Sasa kwa hiki ambacho Kanye West amekiandika ama kujitetea kwa nini amesimamia msimamo wake kwa kutetea upande wa watu weupe, huenda ni kutokana hizi dosari ambazo zimejitokeza hivi karibuni. Licha kwamba kwa hiki ambacho amekifanya, bado kumekuwa kuna attacking kubwa sana, hasa kwa baadhi ya watu maarufu. For instance, rapper huyu ni Boost Badass, kupitia Twitter aliamua kuiposti ni picha ambayo kipindi rapper Kanye West alikuwa akimsupporti aliyekuwa rais wa nchini Marekani Donald Trump, na kusema kwamba Waafrika kipindi ambacho kulikuwa kuna ukoloni ni kitu ambacho walijitakiwa wenyewe, na kuonesha kwamba yupo upande watu weupe. Watu waliedit na kubridge, yani kuonekana kama rapper Kanye West ni mzungu. Na kwenye posti sasa ama tweet ya Badass akasindikiza na tweet isemayo: inasikitisha sana kuona unaitwa